by the way, naenda date fulani na boy fulani wa Githu. To limit FB. Githu? Eh, ni mpoa. Unajua Githu wewe? Hata sijui Githu, but najua ni please poa. Nakaje? Eh, madam. Kwa sawa, eni mwanaume ameangalia hivi. He? We, ujui Nairobi kutafuta mwanaume venye ni ngumu. He, wa? Unaua? Thank you. Wow. I feel vizuri. Chata nito hii. Wow. I can be quite excited. Kani ndo inaenda po na ingo nimevaa sasa. Kapika. Hili? Hiyo hot pink hiyo. Hii? Sawa. Alafu ni weda hivi. Eh? Anaongeanga tu, anataipingi tunasema ingekuwa hiyo ni sauti yake. Wow. Boy na mihota, I swear. Alafu mapicha. Amepikwa mapicha zingine studio anakaa hivi. Alafu, hata ajaunga hata huku pekee mikono, miguu. Like, unaona huyu ni mtu anaendanga gym, ana take time. Watu tu wenye napendanga yani. Nunde, bunete mazuri. I hope baki. Simu na hapa na pigiwa na. Bwana hii moshi kwani moto yake. Hey, sasa sweetie. Ai, hata ndio niko ofisi huu. Ujafika waambia nisi wanduzi ya kuweke mwehoko. Na ujangara. Eh? Ujangara. Mwehoko, mwehoko. Ukitishu hapo, mtadropu hapo. Ndio niko ofisi tu natoka sahi sahi. Aki sawa sweetie. Mwana kuona ni poa sana. Wa, ule dem nilikuambia wa Facebook. Yeah. Sindio hiyo tuna meet bwana? Ah, simpasi ufanye upesa. Mimi ndakushikia hapa. Nishikia hapa bibi. Yeah. Wacha niende ni change nini hivi. Yeah. Ai, ni u dem lazima aingie box. Ndio nilimwambia bwana mbu yangu kuna maplot bibi. Eh, yeah, sindio bwana lakisha tuone. Sindio hapo kameza. Mimi nakwambia ma dem wa blind wanapendanga tu ofishi hivyo. Ah, hivyo mtu anakaa anatoka bangu bwana. Kwanza soka hapa hivi. Ah, pepeta hivyo sisikie bwana mtu ananuka moshi mtu na anajua ni kijana wa ofisi. Ufanye hivi shani kwanza hivi. Iko hapa hivi iko poa. Eh, hapo kako sawa. Ai bwana. Ah, ngoja. Ah, hapo kako fiti. Sina damu mahali. Hauna damu. Alafu sasa man si unichape sio mbili. Unajua naweza taka nimpeleke date man. Hebu. Imetosha kwenda vijelewe kubeka ukiwa mazee. Hey, itabaki tumekula chiko za 100. Kiongeza zaidi hapo. Ai. Unajua ndawaambia tu nini? Mimi unajua ni msewa macho. Hata kwa hizo watachukua na maza ma 3. Mazee. Wewe, ni wish luck bwana. Ndio mimi lazima ingie. Sasa Henry. Nimefika mtu anduthi amenifikisha place akaniambia hapa ndio moyo huko. Eh. Oh, sawa nikungoje hapo unakuja. Sawa sawa usikae sana. Sawa. See you. Hey, sasa nakisha. Umeshukishwa hapo moyo wako? Umevaje? Ndio nikuje nikujue. Dress ya red. Sawa ndio huyo mimi nakuja. Ile kitu niliwaambia ndio ile bana ya Facebook. Facebook, Twitter. Unajua mimi siko nazo wa demo Facebook ameiva hivi. Ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Wa? Ndio hiyo. Sasa hapa unaona kama aka official kataweza. Unajua mimi nimemchocha kwa sababu. Sawa. Man, usimane man. Jengeni boy wenu bwana. Unajua naweza kuwa kuna mademo best mpate. Sawa, uko sawa. Umefit wewe. Yaani unajua jai niona kwa hapa kwa sasa. I'm going to go to the house. What? What?
bwana, ni aje unakaa unijui bwana? Atumenye tumechat chat. Wewe ndio Henry? Eh. Hizo picha ulipuna nitumia ni za nani? Nilikuwa nime expect to meet mtu kama Mike Tyson. Ni wewe? Ah, hizo ni brother wangu anapendanga ku nini? Anakolonga ni hawa tu wajibu. Mbona ulinidanganya? Ah, wewe acha hizo. Sio na kisi na kata.